Mimi leo nimekuja kushangaa sana. Ati Fernandez Baraza, ati sasa wewe umesikia Peter Salasia ametengeneza tournament ni tarehe moja. Tarehe moja wewe ni governor wa Kakamega County. Wewe sio hapa, ati wewe ni governor wa Lower Kakamega. Pana, siwendi utengeneze game yako huko Burungu. Wewe unatengeneza Burungu, kuna school of approved iko hapo na kiwanja, Bayakale iko hapo, ingine au Kakamega hai iko hapo, Burungu iko hapo. Sasa wewe unasikia mimi niko na tournament yangu tarehe moja. Hadwezu umoso mruwe wa kukatinja wanyako kuzo kukasi yano tournament yako, unatekuja kutekuza tournament yako final tarehe moja. Bwana Baraza, unyeshimu ukitaka kujua tu Peter Salasia, mimi I'm a little that very clear combined with Khalwari plus Rashid. Eti ndo mnulua magana. Nikisema tu kwa kundi campaign, you'll have the hardest moment. Because mimi ni MP wa youth. Asiyo ata MP wa youth, wa youth wa Kakamega wote, na hata Kenya mzima. I'm the youth MP wa Kenya mzima. So wezi hata kuleta confusion. Toa hiyo vitu huko, ama hiyo siku. Hapa, auta niweza, ground itakuwa imejaa, itakuwa na watu wa rugby. Yole, kola rugby. Itakuwa na hii ya leg ball, itakuwa na volleyball, itakuwa na netball. Eh? Ni serikali, Baraza, ni serikali kwa kwa. Eh?